sana na tumefurahia sana vile tumealikwa na kukaribishwa na wanachungwa wa hapa pwani. Wacha nichukue nafasi hii nimwalike mama wa nguvu deputy governor kutoka kule Kilifi, mama Flora Chibule, pia aje tu aseme jambo moja tu. Na wakati anakuja ni mtambue Gideon Saburi ambaye alikuwa deputy governor kule Kilifi pia katika muhula ile. Asante sana. Haya, dakika moja. Chungwa chungwa ODM, muko tayari? Sisi kina mama tuko tayari na wakaribisha pwani, mahali ambapo ODM iko hapo kutawala. Ama mwasemaje? Karibuni, asante. Asante sana, na nimwalike pia mama mwenyeji wetu, mama ZamZam, pia aseme jambo moja. Asante sana ODM. ODM. Haiwezekani wageni waje mama kaunti asiseme. Mimi nataka niseme hivi. Hichi chama ni cha watu na watu ni kina nani? Ni sisi, si ni hivyo? Na nimesikia hapa malalamishi yakitokea. Nataka kusema hivi, ndugu yetu Abu Joe alituita akamaliza maneno, sio? Lakini mimi nasema hivi, kama tuko nyumba moja, tucheze mchezo mmoja. Lakini ukiniletea mchezo akatafunua hapa kwa mama ZamZam ndio imekaa imetulia. Ndio maana mnaona hata kuzungumza nilikuwa na nyimwa kipaza sauti, lakini ilikuwa nitakuja kukibwa kura hapa. Kaunti ni yangu na mimi ni mama kaunti. Lazima tupewe nafasi ya kuweza kuelewana, si ni kweli? Kwa hiyo mimi nawaomba, chama ni cha ODM. Na nyinyi kama delegates muandike, mwalete wageni wengi ndani ya ODM, si ni hivyo? Maana yake kukikuza chama lazima tukubali tulete wageni, si ni hivyo? Kwa hiyo mimi nashukuru sana delegates wote kufika hapa na kushukuru kinara wa chama ambaye ameshikilia ndugu yangu Anyangnyong. Nishukuru hapa Madaga deputy party leaders, ndugu yangu Simbarati. Wewe kule Kisii najua unanguruma vizuri. Sao. Sana ndugu yangu Sosi najua kule Kakamega umeshika vizuri sana. Lakini yote tisa tunamwombea baba Raila Molo Odinga aweze kuwa na ufanisi kule, na ikiwa itafika 2027 basi baba arudi hapa tuanze mchezo wetu kama kawaida. ODM oyee! ODM oyee! Mimi namalizia nikisema, umoja wetu ndio nguvu. Umoja wetu ndio nguvu. Kwa hiyo baba, nasikia watu walilalamika, lakini yale maneno sisi tulimaliza. Mimi ni mama kaunti na lazima niongeze kaunti katika njia ambayo ni ya sawa. Kwa hiyo hapa, na nimwambie ndugu yangu Abdul Somad Sharif Nasir, wewe ndio baba wa kaunti hii na wewe ndio kiongozi wetu, na sisi tunakuangalia utuelekeze njia, na pale ofisini kwa kuhakikisha wote wanaimba chama cha ODM. Lakini mtu akiletea mama ZamZam nyefu atanipata nimekaa tayari. Asanteni sana na Mungu atubariki sote. Na baba kiboko yao ae. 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 Raila kiboko yao ae. Raila kiboko yao ae. Asante sana mama ZamZam. Na tu ni kuelezea kwamba mama Mishi alikuwa aite viongozi wote wazungumze, lakini baba ndio akasema nafasi hakuna, viongozi wote watambulishwe tu. Kwa hivyo ulikuwa kwa laini ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda, na baba pia tena akasema upewe kidogo uzungumze pale. Asante sana. Wacha mimi niseme ya kwamba tumefurahia sana na tunamwombea baba.
akikuwa katika zile ziara za AU, Mungu aende mbele, Mungu akae nyuma, na yeye apatwe na heri, apate ile kiti ya African Union. Niseme pia, baba akiondoka, asante, asante sana. Niseme pia, hello, chungwa eh? Chungwa. Niseme pia, sisi baba akitoka hapa, foot soldiers ambao wanawaacha hapa wajenge mambo ya chama ni wewe na mimi. Na mimi vile watu wa pwani wamesema, tutembee katika kila county. Tumezungumza na ndugu yetu Abdul Samad pamoja na Anyang Nyong'o na deputy party leaders wote, tutakuja katika kila county hapa pwani, mashinani, tuzungumze na watu wetu wa chama kila mahali. So tutatembea. Kina mama mko tayari? Kina mama oye! Chama ni sisi na sisi ni chama. Kwa hivyo kina mama, tuwe tayari kuunda chama na kujenga chama. Wacha sasa nichukue fursa hii nimuite deputy party leader Simba Arati aje azungumze na sisi. Simba eh?